Hello, habari za muda huu tena. Hii ni student registration tutorial ambayo tunazidi kuendelea, na kwenye video hii tutajaribu kuangalia ni jinsi gani hasa ambavyo unaweza kusajili wanafunzi wa O-level wakiwa kwenye Excel file, yani kwa kuupload. Tuweze kuangalia tu ni jinsi gani hasa ambavyo utaweza kuwasajili, kwamba wanafunzi wako tayari wapo, lakini wapo katika faili la Excel. Kwa hiyo utachukua kwenye faili la Excel, ama utachukua ile faili lako la Excel utaliweka tu kwenye mfumo. Ukishaweka kwenye mfumo, basi mfumo wenyewe utaenda na wasajili au wanafunzi automatic. Lakini pia tuweze tu kuangalia ni kwamba kuna format ambayo wakati una upload inatakiwa ni jinsi gani majina ambavyo yanatakiwa yawe yamepangana kwenye mfumo wako ama kwenye ile file la Excel. Tuzidi kufuatia video hii ili kujua zaidi na kuelewa zaidi. Ili uweze kusajili wanafunzi wako kwa kuupload, utafika hapa. Ukishuka chini hapo utakutana kwamba upload students from Excel file. Umeona? Kwa mfano majina yako ndio tayari upo nayo. Majina yako unakuwa nayo tayari, haya hapa, labda yako form 1 students mwaka 2020. Ukiyafungua majina haya, ukishayafungua utaona jinsi yanavyoonekana, kwamba kuna first name, second name, last name, sex, stream, kwamba haya ndio majina ya wanafunzi ulionayo toka mwanzo, na haya majina unahitaji uyapakie kwenye mfumo. Hivyo utaingia kwenye mfumo, kuna sehemu hapa wamekwambia get template, utabonyeza. Ukishabonyeza get template, template yako tayari itajidownload hapa. Ukija kuifungua hii template yako, utasema enable editing. Ukishaifungua hivyo utaona jinsi inavyokuwa, kwamba template yako inahitaji column ya kwanza kuwe na namba, column ya pili kuwe na full name, na column inayofuata basi kuwe na registration number, na inayofuata kuwe na sex, class, stream na phone number. Kumbuka tu kwamba registration number sio lazima na phone number inakuwa sio lazima. Kwa ili kusudi sasa uweze ukiangalia majina hayaendani kabisa na format yetu ambayo inatakiwa ni jinsi gani majina yako yanatakiwa yawe. Ukiangalia hapa kuna first name, second name, last name. Kwa hiyo itabidi hii first name, last name na first name, second name na last name uyaunganishe kwa pamoja yatengeneze jina moja. Umeona? Yakishatengeneza jina moja, basi ndio utakuja kuyapestia hapa. Yakishapestiwa hapo, basi utaweka sex, class na stream. Baadaye utaendelea sasa na hatua za kuweza kuupload. Je, na haya majina sasa kwa mfano alivyoachana hivi utayaunganishaje kwa pamoja? Ili kuweza kuyaunganisha, utaingia tu kwenye mfumo, kuna sehemu imeandikwa NSP. Ukibonyeza kwenye NSP pia, na hapo kutakuwa na Excel file ambayo tayari itajidownload hapo. Hii Excel file ndio itakusaidia wewe kuweza kuunganisha hayo majina. Kwa hiyo utachagua then utaliopen. Ushaifungua utasema enable editing, itakaa katika namna hiyo. Hii ndio Mega Technology Institute, hii ndio organization yetu, tunajiita Mega Technology Institute. Hivyo basi, ili kuweza sasa kuyaunganisha majina, utaangalia hapa kuna 3 names separator, kuna 2 names separator, na pia hapa kuna joiner. Ukibonyeza kwenye joiner itakwambia niko hapa mzee. Umeona? Kwa hiyo utakachokihitaji ukifanya hapo, itabidi uyakopi yale majina ambao yako katika column 3, utakuja uyapestie hapa. Ukishayapestia hapa, basi huu mfumo wa Excel basi wenyewe utaunganisha hayo majina, utengeneza
jina ambalo linakuwa ni moja. Kwa mfano sasa, haya ndio majina yangu. Haya ndio majina yangu. Kwa hiyo nitayakopi kuanzia hapa. Nitakopi kuanzia hapa pote. Then unabonyeza Control C. Hapo ndio right click una copy. Baadaye unakuja unaweka hapa kasi yako, na make sure kwamba seli ambayo ni B9, yani seli hii hapa inakuwa active, then unabonyeza Control V. Ukishabonyeza tu Control V, yale majina yatajipestia hapa na utaona hapa tayari yameshakopiwa. Kwa kufanya hivyo basi uta-highlight haya majina yako yote mpaka hapa, then unabonyeza tena Control C unayakopi. Ukishayakopi hivyo, baadaye ndio unaenda kwenye ile template yako ambayo ni hii hapa, unatupia hapa hayo majina ambayo tayari yanakuwa katika column moja ambayo inakuwa katika single name. Baada ya hapo utaendelea kuweka sasa hizi namba hizi, kwamba hii namba 5 huwa atakuwa namba 6, utakuwa namba 6 au namba 7, 8, 9 na huyu anayefuata ni namba 10. Make sure hii column inakuwa na namba na hii hapa inakuwa na majina. Registration sio lazima, unaweza kaachana nayo. Baadaye hapa sex utakuja tu utafika kwa ajili ya sex, utafika kwenye hii nani yako. Baadaye utakopi hizi sex za wanafunzi, utakopi unakuja unazipestia hapa kwenye ile template yako ulio download. Unakuja unachukua tena hii nani stream kama zilivyo, na penye unakuja una paste hapa. Ushamaliza kupaste hivyo, kumbuka hawa ni form 1. Kama ni form 1, hapo utaweka moja. Hapo utaweka moja na unahakikisha kwamba pote panakuwa na namba moja. Kama ni form 2 utaweka 2, ni kama ni form 2 utaweka 2, na kama ni form 3 utaweka 3, na kama ni form 4 utaweka 4. Kumbuka tu kwamba phone number na registration number ni vitu ambavyo si lazima uvijaze, vinakuwa ni optional, kwamba unaweza usivijaze. Baadaye unaweka borders kote, kwa utaangalia ni jinsi gani sasa mfumo unavyohitaji majina hayo, kwamba column ya kwanza kuwe na serial numbers, column inayofuata iwe na full name, column inayofuata iwe na registration number, na column inayofuata iwe na sex, inayofuata iwe na class, inayofuata iwe na stream, na ya mwisho iwe ni phone number ya mzazi ama mlezi wa mwanafunzi husika. Phone number na registration number ni vitu ambavyo si lazima uvijaze, unaweza kuviacha tu hivyo, kwa sababu registration number itatengenezwa moja kwa moja na mfumo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa, baadaye utasave hili file lako, utalisave kwenye desktop. Ukisha save hivyo, baadaye utakuwa tayari sasa umesha save kwenye desktop, unaweza kulikata. Ukishakata, na hii pia unaweza kuiclose. Kwa hiyo ni muda sasa tuone ni jinsi gani ambavyo sasa unaweza kuupload. Ili kuweza kuiupload sasa hayo majina ambayo tayari umeshayatengeneza, utafika hapa kwenye choose file. Ukishaenda kwenye choose file, nenda kwenye desktop ambako file lako lipo. Unaona? Ukishafika hapa, baadaye sasa utasema kwamba nahitaji majina ambayo nimeyatengeneza niweze kuyaupload. Kumbuka majina ambayo umeyatengeneza yameandikwa template ya kuingizia majina. Ukijaribu kuupload hii template ambayo imeandikwa form 1 students 2020, ukijaribu kuupload hii, itaenda hatimaye itakuletea ujumbe huo kwamba class or sex at row 11 has none corresponding values,
kwa sababu umejaribu kuupload file la Excel ambalo taarifa ama mpangilio hauendani na jinsi mfumo unavyotakiwa. Kwa hiyo utatakiwa uupload file la Excel ambalo linaendana na mpangilio wa mfumo unavyohitaji, kama jinsi tulivyoweza kuelekezana hapo nyuma. Kwa hiyo baada hapo utarefresh tu hii page yako. Ukisha refresh, utaenda sasa kuchagua file la Excel ambalo limebeba majina ya wanafunzi wako kwa usahihi. Utasema choose file. Kumbuka idadi ya wanafunzi kwenye hii template wamo 10. Kwa hiyo baadaye utaselect hilo file, then unabonyeza open. Itakwambia please wait while processing. Kwa hiyo itaendelea kuprocess na utasubiri. Baada ya hapo itakwambia class or sex at row number 1 has none corresponding values. Hiyo haina shida, lakini itakwambia some of the students saved successful. Saved 10, kwamba idadi ya wanafunzi waliosajiliwa ni 10. Kwa hiyo ndio idadi ambayo ipo kwenye Excel file la wanafunzi wako. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kuupload wanafunzi ambao wako katika file la Excel. Hivyo zidi kufuatia video inayofuata kuweza kuona ni jinsi gani unavyoweza kuwafanyia management wanafunzi wako. Asante kwa kunisikiliza. Usichoke kufuatilia video hizi. Pia fuatia video inayofuata ili kuweza kujifunza zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Pia tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii ili uwe karibu nasi zaidi kwa pale kunapotokea update zozote uweze kufahamishwa. Asanteni.